بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تنندلي أنا سهيم يتاتو كتكم لانغو وكمنا سيتا كوني كتابو رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين ملانغو ونوسيما باب الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها. نالو تنانزنا حديث يتانو سواء نمي موجة ستيني كوانزي موانزو وكتابه. قال عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. متفق عليه. وفي رواية لمسلم كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى إذا رأى أنا قد عقلنا عنه ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر، فرأى رجلا باديا صدره فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. متفق عليه. رواية كوانزا أميبوكيا الإمام البخاري كوني كتاب الأذان باب تسوية الصفوف عند الإقامة وبعدها، حديث نمبر 177. نا إمام مسلم كوني كتاب الصلاة باب تسوية الصفوف وإقامتها، حديث نمبر 136. نا رواية يبيلي vile vile amepokea Imam Muslim kwenye kitabu Salah babu taswiyati sufufu wa iqamatiha, hadithi nambari ile ile 436. Hadithi inasimuliwa na Abu Abdullah, baba yake Abdullah ambaye ni Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma. Na Nu'man ibn Bashir ni katika maswahaba wadogo, takriban bwana mtume anafariki yeye akiwa na wastani wa miaka 8 mpaka 9, lakini amepokea baadhi ya hadithi kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na miongoni mwa hizo ni hadithi hii ambayo tunaanza nayo. Qal, amesema Nu'man ibn Bashir, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah anasema: la tusawunna sufufakum, kwa hakika mtazinyoosha safu zenu. La tusawunna sufufakum, kwa hakika mtazinyoosha safu zenu, dhimana zinyoosheni safu zenu katika sala. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, msipofanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atatafautisha baina ya nyuso zenu. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatafautisha baina ya nyuso zenu. Hadithi hii inahimiza sunna ya kunyosha safu katika sala ya jamaa, lakini hata kwa aliyekuwa peke yake anatakiwa anyooke kama tulivyoeleza, kwa maana mwili wake kwa ukamilifu uangalie kibla, ikiwemo vile vile miguu yake. Anatakiwa vidole vya miguu viangalie mbele, si pembeni au katikati. Lakini kinachokusudiwa ni zile safu za kuanzia mtu mmoja na kuendelea. Na katika safu ambazo zinatakiwa kunyooshwa ni pale panapokuwa na watu wawili, imamu na maamuma, alafu wote wanaume. Imamu na maamuma wote wanaume, hawa safu zao zinashikana na zinanyooka, tofauti na vile walivyozoea baadhi ya watu kwamba mnapokuwa watu wawili alafu mmoja akawa imamu,
basi imamu kidogo anasogea mbele na maamuma anasimama upande wa kulia lakini anarudi nyuma kidogo. Hapana, sahihi ni kwamba wanapokuwa watu wawili, imam na maamuma, na wote ni wa kiume, basi safu yao inanyoka. Sawa sawa, safu yao inanyoka, na haya ndio maelekezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna safu ya kuachana hivi. Kama mnasimama pamoja, mnakaa pamoja, kama mnaachana, mnaachana kabisa kwa kujitegemea, kwamba huyu imam peke yake na hawa huku nyuma maamuma. Na maamuma wanaanza kujitegemea ni wawili na kuendelea. Ila tu kama maamuma ni mwanamke, ina maana hata kama ni mmoja, huyu anasimama nyuma. La tusawunna sufufakum, kwa hakika mtazinyoosha safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, msipofanya hivyo Allah subhana atatafautisha baina ya nyuso zenu. Na huku kutafautiana nyuso, baadhi ya wanachuoni wamefasiri kwa dhahiri yake, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akazibadilisha nyuso zenu kama alivyowahi kuwabadilisha baadhi ya waja katika maumbile kamili kama vile ashabu sabt. Allah kawabadilisha kuwa yani tumbiri na nyani na mfano wake. Kwa na nyinyi msiponyoosha safu, Allah atatofautisha baina ya nyuso zenu, kwa maana atabadilisha sura zenu, au kwa maana atapindisha nyuso zenu. Huyu atakuwa anaangalia hivi na huyu atakuwa anaangalia hivi. Mnapokutana hamwangalia ni moja kwa moja katika maumbile ya kawaida, inakuwa kama vile vile maflan. Lakini wengine wakasema mukhalafa uliokusudiwa hapa sio wa nyuso, ijapokuwa bwana mtume kataja uso, lakini mukhalafa unaokusudiwa ni watu kutofautiana katika nyoyo zao, wakawa hawapendani, hawapo kitu kimoja. Na huenda hii tafsiri ya pili, kwa maana kukhtalifiana katika nyoyo, ndio tafsiri ya karibu zaidi, kwa kuwa kuna hadithi nyingi zinazozungumzia masala ya kunyoosha safu, na inapokuja ikhtilafu basi inatajwa ikhtilafu katika moyo. Wala takhtalifu fatakhtalifa kulubukum, wallahu a'lam. Kwa hiyo shahid, hadithi inahimiza umuhimu wa kunyoosha safu, ambayo ni maelekezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu wasallamu alayhi. Wa fi riwayatin li muslimin, katika riwaya Imam Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yusawi sufufana. Anasema Nu'man ibn Bashir, alikuwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anazinyoosha safu zetu, hatta kaanna ma yusawi biha alqidah, kwa tafsiri mbili, anazinyoosha utafikiri kama vile anatumia fimbo ya mkuki katika kunyooshea safu. Fimbo ya mkuki inakuwa imenyoka kabla ya kuvalishwa ile chuma kule mbele, inanyooshwa, inanyooka sawa sawa. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa anazinyoosha safu zetu kama vile anazinyoosha kwa kutumia hiyo fimbo ya mkuki. Au maana ya pili, hata kaanna ma yusawi biha alqidah, alikuwa ananyoosha safu kama vile mnyooshaji wa fimbo za mkuki anavyozinyoosha, anahakikisha kwamba ile fimbo inanyooka sawa sawa. Na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hata katika safu alikuwa anatunyoosha mpaka anahakikisha tunanyooka sawa sawa. Na huku kunyosha inakusudiwa kunyosha kwa mkono, rudi nyuma, sogea mbele, wa hakadha. Hata idha raa anna qad aqalna anhu, ameendelea kufanya hivyo mpaka akaona kwamba hili sasa tumeshalielewa. Kwa hiyo inapokimiwa sisi tunanyooka wenyewe sawa sawa. Kwa hiyo kuna kipindi kidogo aliacha baada ya kuwa ameona kwamba tunakwenda vizuri. Thumma kharaja yawman, kisha kuna siku akatoka anakuja kutuswalisha. Faqama, akasimama mbele kama imamu, hatta kada an yukabbira, mpaka amekaribia kupiga takbiratul ihram. Faraa rajulan badiyan sadruhu, akamwona mtu mmoja kifua chake kiko mbele, maana amesogea mbele huyo mtu, ametoka kwenye saf. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, ibadallah, enyi waja wa Allah, la tusawunna sufufakum, nyosheni safu zenu, ama mtazinyoosha safu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatenganisha, atatofautisha baina ya nyuso zenu. Na katika sunna ambazo baadhi ya maimamu wanazisahau ni sunna ya kunyoosha safu. Na hapa tunaona kwamba
Swala hili maamumu watakumbushwa pale ambapo wanaonekana bado hawajakaa sawa. Lakini kama itafika wakati wamekaa sawa, maamumu imamu anaweza kuacha akaendelea tu kuswalisha. Lakini lazima imamu ahakikishe kwamba safu za maamuma zimenyooka. Na katika wakati wa Umar ibn al-Khattab, nafikiri na Uthman ibn Affan, baada ya kuwa miskitini watu wanakuwa wengi sana, waliweka wasaidizi kwamba kuna watu wanamkagulia safu huko. Yeye kukagua safu moja baada ya nyingine huenda itachukua muda, kama alivyopokea Imam Malik fil Muwatta kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa na wasaidizi wa kukagua safu. Wanakagua, zikishakuwa zimenyooka wanampa taarifa kwamba tayari zimenyooka, anapiga takbira, anaanza kuwasalisha watu. Hii inaonyesha umuhimu wa kunyosha safu. Na yapo maneno mengine, hii hadithi imekuja tu katika maana ya jumla, kwa sababu inahimiza au mlango ni wa kuhimiza kufuata sunna, lakini kuna mlango hasa unaozungumzia kunyosha safu. Tutakuja kuona insha Allah Taala baadhi ya hadithi katika mlango huo. Asadis النبي موسى رضي الله عنه قال احترق بيت بالمدينة على أهله من الليل فلما حدث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بشأنهم قال إن هذه النار عدو لكم فإذا نمتم فأطفئوها عنكم. متفق عليه. حديث يبكي الإمام البخاري كن كتاب الاستئذان باب لا تترك النار في البيت عند النوم حديث نمبر 1694 نعميبوكيا الإمام مسلم كوني كتاب الأشربة باب الأمر بتغطية الإناء وإيكاء السقاء حديث نمبر 1216 هابا تنبات أداب نعميلكيزو نمفنديشو منجيني تليوبيو نبوان متوني محمد صلوات الله وسلامه عليه. Hadithi nasimuliwa na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, amesema ihtaraqa baytun bil madinati ala ahlihi min al-layl. Kuna nyumba moja katika mji wa Madina iliwahi kuungua usiku, ikiwa ndani kuna watu, nyumba imeshika moto, imeungua wakati wa bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Falamma hudditha rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bishanihi, bwana mtume alipotaarifiwa habari za hawa waliounguliwa nyumba yao na moto, qal, alisema, inna hadhihi an-nara, hakika huu moto huu mnaowasha, aduu lakum, ni adui yenu, kwa maana ni adui yenu pale ambapo huu moto mtautumia matumizi mabaya. Inna hadhihi an-nar aduu lakum, wanasema ni adui kwa yule ambaye hata udhibiti moto na hata utumia moto kwa matumizi mazuri. Kweli moto utakuwa ni adui yake na unaweza ukamdhuru, kama ilivyotokea hawa ambao wameunguliwa na hii nyumba. Hivyo basi bwana mtume akatoa maelekezo, fa idha nimtum, mtakapolala usiku huo umeingia, fa atfiuha ankum, uzimeni moto. Mtakapolala moto ufanyeni nini? Moto uzimeni. Haya ndio maelekezo ya bwana mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kama moto hauna matumizi usiku na watu wanaenda kulala, maelekezo na sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni kuuzima huo moto. Kwa hiyo hii ni adabu katika adabu tulizofunzwa na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na katika yale ya kuzingatiwa kupitia huu moto ni ibra tunatakiwa tupate, kwamba ikiwa huu moto wa duniani unafikia mpaka unachoma nyumba, na hii ni sehemu ndogo katika moto wa akhira, kama alivyosema bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi an-nar juz'un min 60 juz'an min nar jahannam. Huu moto tunautumia, yani ni sehemu ndogo katika sehemu 60 za moto wa jahannam. Tumetolewa kwa sehemu kamoja kadogo, ndio huu moto tunautumia dunia nzima. Yani unaowasha ukauona mkali huo aliokokewa Ibrahim akatumbukizwa, huo wote ni sehemu ndogo katika moto wa jahannam. Nahnu ja'alnaha tadhkira, nahnu ja'alnaha tadhkira wa mata'an lilmuqwin. Sisi tumeufanya huo moto kuwa ni ukumbusho. Kwa hiyo maelekezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba watu wanapolala usiku wanatakiwa wazime
moto. Asabi hadithi ya saba. عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل غيث أصاب أرضا فكانت منها طائفة طيبة قبلت الماء فأنبتت الكلا والعشب الكثير وكان منها أجادب وأمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا وأصاب طائفة منها أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلا قال فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه بما بعثني الله به فعلم وعلم ومثل ما لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به متفق عليه قال فقه بضم القاف على المشهور وقيل بكسرها فقه أي صار فقيها حديث متفق عليه بمعنى أن يبكي الإمام البخاري kwenye kitabu al-ilmi babu fadlu man alima wa allama hadithi nambari 79 na nipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-fadail babu bayani mathal ma bu'itha bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-huda wal ilmi hadithi nambari 2282 hadithi hii inasimuliwa na yule aliyesimulia hadithi ya 6 ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu amesema أمسيما متومي صلى الله عليه وآله وسلم إن مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم هكي كم فانو هكي يمباتو الله أمن تميليزا ناتو كتك وانغوفو نايليمو نليوبيو مفانوهاكي كمثل غيث نمفانو انفوا الغيث المطر كمثل غيث مفانو هي علم وانغوفو نليوكو جناو نمفانو انفوا أصواب أرضا فوا أمبايو إمنيشا كوني أرض فلاني Sasa hii ardhi ikagawanyika sehemu tatu katika upokeaji wa yale maji ya mvua na ndivyo watu walivyogawanyika katika upokeaji wa kile alichokuja nacho bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala fakanat minha ta'ifatun tayyiba. Sehemu ya kwanza katika ardhi ilikuwa ni kile kipande kizuri mashallah. Qabilat al-ma'a ambacho kilipokea maji kikanywa maji fa ambatat al-kala wal-'ushba al-kathib. Lakini baadaye ikawa ni sababu ya kumea nyasi nyingi. Kwa hiyo yameonekana matokeo mazuri katika hiki kipande cha ardhi. Kimekunywa maji, mimea ikatoka. Qala kana minha ajadibu. Lakini sehemu nyingine ya ardhi ilikuwa ni ile kavu. Amsakatil ma ambayo ilizuia maji, haikumeza maji, maji yalibaki juu. Ziko hizo ardhi. Hainyonyi maji mvua ikinyesha hata kidogo maji yanabaki juu amsakatil ma hi ardhi kavu ilizuia maji maji yakawa yanabaki juu fanafa Allahu biha an-nasa fasharibu minha wasaqaw wazara'u ile maji kubaki juu Allah akawanufaisha watu wakayatumia ile maji kunywa kuwanywesha mifugo yao lakini vile vile kumwagilia mazao yao hili ni kundi la pili au ni aina ya pili ya ardhi na wapo pia watu wa mfano huu wa asaba taifatan minha ukhra lakini kuna kipande kingine cha ardhi vile vile kimesibiwa na hiyo mvua inama hiya qi'anun hiyo ardhi ni ardhi ya qi'an nini maana ya qi'an la tumsiku ma'an wala tumbitu kala qi'an maana yake ni ardhi ambayo haizuii maji wala haitoi mimea yani maji yanadidimia ardhi ile inakunywa maji lakini ikinywa hakuna faida yani fadhalika mathalu man faqaha fi dinillah huu ni mfano wa yule ambaye ameielewa dini ya Allah wa nafa'ahu bima ba'athani Allah bihi lakini akanufaika kwa kile ambacho Allah kanitumiliza nacho kwa waja fa'alima wa 'allama huyu akajifunza yeye mwenyewe na akawafunza wengine ومثل من لم يرفع بذلك رأسا لكن vile vile hapa tunapata mfano wa yule ambaye hajauinulia kichwa ujumbe aliyokuja nao mtume hajataka kuuelewa walam yaqbal huda Allah alladhi ursiltu bihi na wala hajakubali muongozo wa Allah ambao Allah subhanahu wa ta'ala kanituma kwa muongozo huo maana yake ni kwamba
Hapa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaeleza kuwa watu wamegawanyika makundi matatu katika kuyapokea mafundisho yake. Kundi la kwanza wameyapokea, wamejifunza, wamejua, wamewafunza na wengine. Na hii ndio kundi bora zaidi. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Upokee ujumbe wa mtume, uelewe, lakini uwafunze wale ambao pia utajaliwa kuwafunza. Lakini na wewe pia uufanyie kazi ujumbe aliyokuja nao bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na huu ndio mnasaba wa hadithi hii kuletwa kwenye mlango huu, kuyalinda mafundisho ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa kuyafanyia kazi. Lakini kundi la pili ni watu ambao wamebeba mwongozo ule wa mtume, hawajauelewa. Wameubeba tu wakaenda kuwafundisha wengine, na wale waliowafundisha wakawa wamenufaika zaidi kuliko wale waliofundisha. Na kundi la tatu ni wale ambao hawajawa tayari kabisa kupokea mwongozo wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo hadithi hii katika mafunzo tunayoyapata ni kwamba tunatakiwa tuyapokee kwa mikono miwili mafundisho ya bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi, tuyafanyie kazi na tudumu katika kuyafanyia kazi, lakini pia tuwafundishe wengine ambao ujumbe huo bado haujawafikia. Na tukifanya hivi tutakuwa katika kundi la kwanza, na hili ndio kundi bora. Lakini pia hapa kikubwa tunachojifunza ni jinsi gani bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam alikuwa mwalimu bora. Mara nyingine anatumia hata mifano katika kuwaelewesha wale ambao anawafunza. Na Waarabu wanasema bil mithali yattadhihu al maqal. Mara nyingi kwa kutumia mifano ndio mkufunzi anaweza kueleweka vizuri zaidi. Na hata ukirudi ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala kuna mifano mingi anaipiga katika kuyabainisha mambo na kuwaelewesha waje yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka wayaelewe. الحديث الثامن تنمالزيا نايو ليو ني حديث يا ناني. عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي. رواه مسلم. قال الجرادب نحو الجراد والفراش هذا هو المعروف الذي يقع في النار. قال والحجز جمع حجزة وهي معقد الإزار والسراويل. حديث يعني بوكيه الإمام مسلم كون كتاب الفضائل باب شفقته صلى الله عليه وآله وسلم على أمته. حديث نمبر 2285. Anaisimulia hadithi hii katika masahaba ni Jabir radhiallahu anhu, Ibn Abdillah radhiallahu anhu, amesema mtume salawatullahi wa salamuhu alayhi, mathali mfano wangu, wa mathalukum na mfano wenu, ni mfano wangu mimi na nyinyi, tunafanana na nini? Qala ka mathali rajulin, ni mfano wa mtu mmoja hivi, au qada nara, ambaye amewasha moto, فجعل الجنادب وكوا بانزي الجنادب بانزي او والفراش نافي بيبيو يقعن فيها ونكوجا kujiingiza katika ule moto. Yeye amewasha moto kwa mambo yake, lakini kuna hawa wadudu wanajulikana, wakishaona moto lazima wao waje karibu. Kwa aljanadibu wanafasiriwa panzi, aljanadibu wanafasiriwa kumbikumbi. Aljanadibu jamii ya kina senene hao na wengine viumbe wa aina hiyo. Faja'ala aljanadibu walfarashu, wakawa panzi na vipepeo, yaqa'na fiha, wanaingia katika ule moto, na huu moto wala hawajawashiwa wao. Mtu kawasha moto kwa matumizi yake, kwa malengo yake. Qala huwa yadhubuhunna anha, na huyu bwana anajaribu kuwazuia hao wadudu wasiingie katika ule moto, kwa sababu hajauasha kwa lengo la kuwachoma hawa, ana matumizi yake. Kwa hiyo anasema mfano huu ni mfano wangu. Sasa kivipi? Wa ana akhidhu bihujazikum 'ani an-nar,
Na mimi nawashikilia viuno vyenu. Al-hujaz, hii ni sehemu ya kiuno, wanasema maqidul izar wa sarawil, sehemu ambayo mtu anafungia kikoi au anafungia suruali. Waswahili wanaita nyonga. Wa ana akhidhum bihujazikum ani nari, na mimi nawashikilia kwenye nyonga zenu msiingie motoni, huo moto wa jahannam. Anatuzuia vipi? Anatupa maelekezo sahihi, ukifanya hivi utasalimika na moto. Kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, man ata'ani dakhala aljanna wa man 'asani faqad aba. Bwana Mtume anatoa mafunzo ya kila aina ili tusalimike na moto. Qala wa antum tafallatuna min yadayya, lakini nyinyi mnanichomoka kutoka kwenye mikono yangu miwili. Nini maana ya hii hadithi mpaka imeletwa katika mlango huu? Maana yake ni kwamba hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam alayhi anatuhimiza tuendelee kushikamana na mafundisho yake, ambapo itakuwa ni sababu ya kuokoka na moto wa jahannam, iyadhan billah. Kama ambavyo anatoa maelekezo, ikiwa mtakuwa wakaidi yale ninayowapa, hamtaki kuyapokea mafunzo yangu, hamtaki kuyafanyia kazi, basi itakuwa ni sawa kwamba mmejitoa kwa hiari yenu katika himaya yangu, mkawa mnajielekeza katika moto wa jahannam. Mimi najaribu kuwaokoa kwa kuwaelekeza njia ya sawa, lakini mnapokataa, maana yake na nyinyi mnajaribu kwa maksudi kwenda katika moto wa jahannam. Kwa hiyo hadithi inahimiza kushikamana na kudumu na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwa kulifanya kila aliloliamrisha na kuliacha kila alilolikataza. Lakini vile vile hadithi inatuonyesha jinsi gani pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa salamuhu alayhi alivyokuwa na hirsi na umma huu, na jinsi alivyokuwa anatutakia kheri. Huu mfano aliotupigia hapa ni mfano mkubwa mno, unaonyesha kwamba yeye anatutakia kheri kwa kila maana ya haya maneno, na kila panapokuwa na shari, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa salamu alayhi anajaribu kutubadilishia njia. Na hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa ad-da'iya ila Allah, ile ambaye analingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoona watu wanakosea na anajua hili ni kosa, basi anatakiwa asiwanyamazie, awaelekeze wafanye lile ambalo ni sawa, kwa kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa salamu alayhi, kwa kuwa kazi anayoifanya ad-da'iya ndio kazi iliyokuwa inafanywa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na yeye ni mrithi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Leo tukome hapa, majlisi ijayo biidhnillahi ta'ala huenda tukamalizia mlango, kwa kuwa hadithi zilizosalia sio hadithi nyingi hivyo. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.